Awesome. I am so sad, man. Again. All right, let's get it. Anyone can get it. See your card, sweet partner. Nice key about the radio, aya. Copyright here. Mali kana haraka kweli. Tulia Mali, kwanza pole pole. Bamba. Bamba. Nini haya? Tulia kwanza pole pole, alafu wasi kweli na kushuti sasa hivi hapa. Na muzile hajakosea, tara tumeanza na hajakosea. Mtu rahisi. Ile pepo rahisi. Endelea kuchagua ya Mali Kibamba. Ah. Usha train izindule ndo bwana. Atabatana na Sharon. Ah, hii channel nyingine hata haina sina naongeza mwanini hours za watch time sio. Ah, kuna boost bana mbele. Ah, nakuharibia kweli. Ni yeye mama nini musili? Ah. Ni tomilio bebe baba kwenye hii background ndio anaambia juzi. Atumla Hamisi yuko wapi? Nini baba, uko kwenye spiral una nini? Uko kwenye mango, marisat. Ndio. Nafaa kwa boost siku hiyo, nafikiri chaisha upata checkpoint kwanza. Nikifanya one try jamaa mwanipatia nini? Basi usitoe ile nje wewe mshenzi. Ushapanda juu Museli. Samek. Napanda mimi. Ah, kuna kuruka, what the fuck? Bado jabara check point paka uruke yani. Aya. Ah, panda juu, panda juu. Ah, come on. Kulia Museli, sini sio namna hiyo, I'm coming, relax. Chapita. Ah, basi madai. Ah, kuna ketchup. GG. Kwa nini? Kuna ketchup, oh, kuna ketchup. Hata Artus jiachilia maze, naenda speed yoyo kwenye spiral. Ai, ai, ai. Ah, nina kwenda speedy sana. I was way too fast to control your train. Ah, grazie. Posso lasciare picciacchiamo, comunque. Ah? Comunque picciacchiamo. Ehi, mamma. Ah, la landa con dei cosa capsai, giochi d'udio. Check point back. Ah. Zitto, mo. Sta parlando del point. Non fatta. Ehi, che sono in comune, eh. Tu puoi gestarsi. No, ma come? No! No! Noi le Toby and Rudy. A baby handsome, ci si tocca a carri a co downtown. Con la buona diamond handsome. Ci si tocca a carri a co la diamond, basindo lei tam. Kwa nua cheka Mali? Saki ujiga mimi, stesani na wacho mimi. Ah, waza kulinio. Ah, jamaa kuna parachute. Ah, wajihinga basi, ah, igbe. Misi na parachute. Kununua. Si muda kama mboa kumamboa ya nyako cheti. Nekitie. Ngejua sifiki nkaruka. Ayo, nimepita sahi. Nimepita.
Si ngumu hii pia. Kuna Afrika mwenye katoa parachute. Warupa toa glider tu basi. Kwenye ile ya kwanza kabisa ile kuruka checkpoint. Hata wajenga msili. Ngonga na kupiga. Yaani unja nini bado? Zapata checkpoint. Hey! Hey! The good doctor. Sasa ushaoda iPhone, mbona uda Samsung? How much was it again? You never know, let me talk to you. I'm going to you. Should take both of the phones. There's something really, really long. Long? Long? Malek! I'm going to go to the phone. Kuna ushenzi hapa mbele. Mozilla nchiti. Mozilla nchiti. Atutivipi. Sama mga China kaya nila kuandana gari ya kaya mpata checkpoint. Kama mimi li wapanya sayi. Asasa. Aja. What? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Mbona urespawni na ushafika? Ah, napatuni. Gini. Niko wani hapa? Aya, tuweta pesa hiti. Sijui, mimi naonda juu. Wewe, punenda juu. Nunga yotairi. Ok, red down. Ah, pipe ya red, naingia tena pipe ya red, on. Hei, pipe ya red hapa. Monsieur Chamalis! No! Ah, la gata de back end est la pointe de vivo, bana! Ah, ya ouais! On a un gars, man! Ah, la gata de la poutelle, ça va quand j'ai ban! Ah, ça n'a rien à dire, pour ouyo! Ah, la pizza! Ah, tu l'as, tu l'as! Niveau du, tu y gères, il faut que tu aies un Wajua ufanya nini atman? Nenda chini alafu ndio yako. Smithing ndani huwa nenda chini. Sitaki ugeni. Mimi nafanya hivyo lakini ile ya pili sasa iko juu. Ukiaccelerate akata kabisa ile kona. Na kwenda kwa katikati. Alikuwa afanya nini? Sasa ah, mwanzo kule chini. Eh, pole pole. Wacha uongo. Nenda na left, nenda na left. Eh, ah. Na kwenda nenda na left. Yule wacha malika je ni mgonge. Hata ujengi. Nenda na left. Tu upande. Aya, tulia, tulia. Kuna shimo, pole pole. Pole pole mali kuna shimo. Basi subirini, subirini. Hakuna checkpoint. Subirini, hakuna checkpoint. Checkpoint chiko pale mbele. Nafikiri sasa sijui aruka vipi sasa. Hebu nenda hivyo mali, tuone mpaka goro. Nafika. Ah. Acha ujiga. Waza tena kule, acha ujiga, acha nenda hivyo. Ah, waza hapa. Ah. Haifanyi hivyo lakini. Ah, basi mafanya nini? Bahati mbaya. Atuani usifanye hivyo, wewe tumie. Paka wa line. Ladi hapo juu wewe. Umfika. Hiyo na ladi hapa juu lakini sasa sicheki. Bora ya bigiria bigiria bado. Bigiria bigiria. Ah, acha fika kwa juu. Usili kwa vipi jengo hili wewe? Niko mali chini. Eh, hey, wa, hizi basi sipende. Oh, pale mbele. Okay, okay. Eh hey, hapa kuna driving skills nyingine insane ambazo tutakanika hapa. Na hii land hii wa teleza kweli. Mafika huko. Eh. Auregee reverse mali kwenda straight baba. Auregee reverse. Yaani uangalie hiyo checkpoint hapo haruka. Oh. Eh hey, hapo kishikilia run sana wenzangu. Ukishikilia run tu. Ah, shamaliza. Ah. Na subiri si manager si nalo ni mkali kweli mambo haya ni wewe train daily au danganya nda school sasa ah itabidi moja maana yake anguka ni checkpoint direct sasa Malik mambaji finally tumaliza race moja sote na record 3 hours Okay, 3 minutes later.